Karibu sana mtazamaji, wewe ambao unatufuata hapa. Kwa majina mimi naitwa Fido de Fido de. Hasa mimi hapa naongea pamoja na ndugu yangu Harmonize. Harmonize, kwanza tuongelee hii swala ya Kimi. Kwa sababu mwanzoni mlikuwa nachapa kazi pamoja, lakini saa hii umekaa kimya. Hii inakaaje? Lakini hilo swala director Kenny, labda nizungumze kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa na shoot na mtu yote, mimi na shoot na director yote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu sio kila mtu anaweza kukukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na director Ken, ni mdogo wangu, we came from far. Sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Afu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine ilikuwa sababu yote ya mimi kutokufanya naye kazi. Bana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu director yote. Fanya kazi na Ivani, nafanya kazi na Skana juzi tu hapo, Kenny, Msafiri, Ready Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sana yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni, baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibra, imagine kama alivyo my sister Angela na Kili Chidi, au watu wote wanaona my manager hapa, kina manager Mchopa, mimi nikimwambia na huyu mimi simpendi na mchukia, ina maana wote na wavaisha sumu. Kwa hiyo timiza, at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga, basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakoseana vitu vikubwa mtaani tu, wajulikana mtu yote wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa akiwa wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yote. When it comes to the video nataka ni shoot na mtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, erasi tamlipa na shughuli itaisha. Yeah. Harmonize, kwa sasa hivi umeachia ngoma pamoja na Mario, lakini haukuipa muda, umekaa kidogo ukatoa nyimbo ya You ambayo umeimbia Kajala. Kwa nini haukuipa muda huu wimbo wa Mario utembee kidogo? Nyimbo ya Mario na You, of course naogopa ni wimbo wa Mario, even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana, wimbo mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni a special song na ni personal kabisa. Haipo hata haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo upo kwenye digital platform tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ingekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya For East Carnival. So sababu yake singejali chochote, hata kama ningekuwa nimetoa album labda jana, sababu itakio tunitoa haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good. By the way, tumeona Rayvanny akijitoa hivi kwenye lebo ambayo na wewe uliwahi hapo mwanzo, yani nazungumzia Wasafi. Je, tumutegemea Rayvanny akiperform kwenye Afro East Carnival season 2? Nishazungumza na team na kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hama kitu ambacho kitashindikana, na wanasemaga subira yavuta heri. Kwa hiyo watakuja kina Will, kina Skills, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nikisema sasa hivi nitamaliza utamu wote au labda utaamini, lakini when right time utaona.
Hiyo ndo raha ya kuwa na media nyingi nchini kwenu ambazo zote ni powerful na zinafanya kazi. Kikweli mimi nizipongeze tu hizo media zote ambazo wamezimention hapo, TVE pamoja na Clouds FM, Clouds TV na media zingine ambazo kwa namna moja au nyingine labda tujapata wakati wa kufanya kazi kwa pamoja, lakini Harmonize ni msanii ambaye anafanya kazi na media zote, wewe ni shahidi. Na kama ulivyotoka tu kusema wewe mwenyewe hapo kwamba tumefanya na Clouds FM, Clouds TV na round hii tunafanya na EFM TVE. So unaonesha kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sisi tunafanya kazi na we are very proud na media zetu zote ziendelee kufanya kazi vizuri, na tunahitaji media zidi kuongezeka nyingine ili tuweze kufanikisha. So hapo kufanya kazi mwanzo na Clouds, sasa hivi kufanya na TVE inatokana na ratiba pia za Harmonize, ratiba za media pia. Kumbuka hizo zote ni media houses kubwa na zinakuwa na ratiba, lakini all in all sisi ni watoto wa Kitanzania, all in all sisi ni wa Tanzania, na lengo letu ni moja tu la kusukuma muziki wetu wa Kitanzania uende mbali zaidi. Harmonize, kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili? Nikija kwenye swali la pili, umeuliza kwa nini Dar es Salaam ni awamu ya pili. Dar es Salaam ni kubwa sana. Tujipongeze, Dar es Salaam inakuwa kubwa, na the more Dar es Salaam inavyozidi kuwa kubwa, ina maana ndo hata mashabiki wa muziki, wananchi wa kazi wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo nahisi kwenye Afro East Season 1 kuna watu hatukuwagusa, nahisi kuna watu hatukuwagusa, na kwa kubwa wa Dar es Salaam unaweza ukafanya event kama ilivyo Afro East Carnival, ukafanya Tabata, ukafanya Temeke, ukafanya Kigamboni, unaweza ukafanya Tanganyika Packers, popote pale, na still watu wakaja na wakaja. So tunachoangalia ni kuhakikisha kwamba tunamgusa kila mtu, na tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tushukuru tu Mungu kwamba Konde Gang sasa hivi inazidi kuwa timu kubwa sana. Kwa hiyo watu wanazidi kuongezeka, mashabiki wa mbali sehemu tofauti. Kwa pia tunapenda sana kwa tunatamani sana kuwafikia ndugu zetu wa mikoani, lakini panapo uhai inshallah ratiba zitazidi kutoka. Yeah. Nimenote kwamba namzungumza sana Harmonize kuliko wasanii wengine wa kwenye music worldwide. Usisahau kwamba Harmonize pia ni msanii, so manager wa nini. Alafu wasanii wa kwenye music worldwide washakuwa wakubwa. Unamzungumzia mtu kama hivyo Ibra, yeye mwenyewe anaweza kuunguruma akazungumza na vitu vikenda. Washakuwa wasanii wakubwa. Of course mwanzo ilikuwa na stress, ukizungumza kama hivi lazima umtaje Ibra, umtaje Angela hivyo. Lakini sasa hivi washakuwa ingawa wanaonekana ni wajukuu, lakini washakuwa watu lazima. So yeah man, they're good. I think watakuwa na, kama nilivyokuambia, kuelekea for East Carnival kutakuwa na press conference nyingi tofauti. So nadhani Ibra atafanya kwa wakati wake, Angela atafanya kwa wakati wake, Kid atafanya kwa wakati wake, Chidi pia, hata wasanii wa nje pia. Just someone to sit kama mimi ninavyo explain up how I feel and how it's gonna be. Na kushukuru kwa wewe ambao umetazama hii video mwanzoni mpaka tamati. Na kushukuru sana, na nakuomba subscribe, ulike na ushare ili maongezi yetu ifike mbali zaidi.